hiyo jina hata kama kukwaji kutumia si makosa na niko na haki. Mimi ni mama watoto na kutumia jina si makosa. Si ndio? Na kwanza niseme ya kwamba mimi nimeisha kusamehe kabisa kitambo. Na watoto wangu nimewasamehe, ninawapenda na ninawaombea every day. May God bless my children. May God bless them also. Nataka kuchukua nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Najua kuna nguvu katika maneno. Na najua watoto watu wameongea maneno mengi kuhusu. And I take power and authority and cancel every word that has been spoken negatively to those children. Nina cancel hiyo maneno yote. Naomba laana isiwapate. Thank you because you will continue praying for my dear children because I love them. Huu mzee asitukanwe. Apewe heshima mudhama na asitukanwe.